hapa niko na viongozi wawili, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si mnajua tumeungana? Si huyu Gavana Mburia yuko hapa? Si Gavana Kingi wa Kilifi yuko pamoja na sisi? Si Gavana Mutua yuko hapa kutoka Machakos? Si huyu mungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki yuko hapa? Unataka kusikia sauti ya Alfred Mutua, Gavana wa kule Machakos? Wapi nduru ya Alfred Mutua? Basi Undanyi oye! Undanyi oye! Hamjambo, Bwana asifiwe. Salamu alaikum. Simesikia uhondo? Sianeleze vizuri ukweli wa mambo? Watu wangu wa Undanyi, tumekuja hapa mara nyingi. Ukweli wa mambo ni kwamba maisha Kenya yamekuwa magumu. Bei ya unga imeongezeka, hakuna ajira, mafuta yameongezeka, maisha yamekuwa magumu sana. Lakini ukweli ni kwamba maisha hayajakuwa magumu kwa kila mtu. Sisi hapa Undanyi tunaumia, Kenya watu wa chini wanaumia, lakini kule wale mababu wametawala Kenya kwa muda mrefu, hao wako sawa kabisa. Mifuko yao imejaa, watoto wanasoma, wameshiba, huku tukiumia. Nataka kuambia watu wangu, ile kura ambayo tunapiga itakuwa kura ya kubadilisha Kenya, ya kusema sasa sio wakati wao, ni wakati wetu. Wale wameungana watoto wa matajiri, mtoto aliyekuwa rais, mwingine mtoto aliyekuwa deputy president. Huyu hapa ni hustler, alikuwa anauza kuku. Huyu ni kama wewe na mimi. Amesema alikuwa anavaa mitumba, hata mimi nilikuwa navaa mitumba, na wewe unavaa mitumba, si ndio? Sasa kuwapigia watu wengine wa kuzimia inamaanisha kwamba unaunga mkono ya kwamba hakuna mtoto wenu hapa Taita atakuwa kitu siku moja, ya kwamba lazima ukuwe umetoka hizo familia fulani za 1960s. Sisi tunasema tumechoka na njaa, tumechoka na umaskini, tumechoka na kupangwa. Sasa ni wakati wetu. Vijana mlio hapa mko wengi, si ndio? Hamna kazi. Akina mama, akina baba mmezaa, watu wako nyumbani wanaumia. Sasa ni wakati wetu. Na mimi nataka kuambia ndugu zetu, ukiona unga unapanda, hizi vitu zinapanda, hazipandi tu kwa sababu kuna upungufu duniani, la. Zinapangwa kwa sababu wakora wameungana, wanatengeneza pesa wa Kenya wakiumia. Kama ni unga kupanda, ni kwa nini Tanzania unga hujapanda? Ni kwa nini Uganda unga hujapanda? Ni kwa nini Rwanda unga hujapanda? Unapanda kwa sababu hao wakora wanatengeneza pesa, na wewe hapa unaumia, na unasema unaunga mkono. Uko hapa unazimia, na hao wanakuwa matajiri. Naomba watu wangu, sisi si wajinga, sisi ni werevu, si ndio? Sisi ni werevu. Andumako mwiva? Mwiva andumako? Mwiva andumako? Tomisi mwiva vindukie? Si ndio? Si ndio? Mwajua mimi nimetoka tu hapa Taveta. Eh, hey, hapa nikiwa hapa niko nyumbani. Na nyinyi najua mnanipenda sana, si ndio? Nawaomba kwa unyenyekevu, wakati unapiga kura, ujue kwamba ukijipigia kura, kura yako utampigia William Ruto. Wale wanasema utampigia William Ruto mwone kwa mkono. Utampigia William, si ndio? Alafu nataka kuambia ndugu zangu, mimi nimekuwa governor mula mrili. Machakos tunaongoza kwa mambo mengi, kwa sababu walinipa nafasi ya kumaliza kazi ambayo nilianza. Hapa mlipiga karata kidogo, sasa ona mahali mliko. Angalia ni watu wataveta mahali mliko. Unanipata watu wangu? Huyu ndugu yangu Mrutu ni rafiki yangu, lakini pia ni mtu anajua kuchapa kazi. Yeye anajulikana kule Council of Governors. Mkimrudisha yeye anaanza kazi chap chap mara moja. Mnapata manufaa. Namwombea kura kwa sababu ana mikakati. Mtampigia kura ndugu yangu? Mtampigia kura Mrutu? Hebu nione kwa mikono watu wangu, si ndio? Na huyu mama Haika yuko, si ametosha? Si mama Haika amefanya kazi vizuri, na unamwona yeye ana uoga, anajua kazi yake, si ndio? Sisi tukiwa Kenya Kwanza tunasema ni Kenya Kwanza. Hawa wanajiita Azimio la Ukora, sisi tunasema Kenya Kwanza. Sawa, asante na Mungu awabariki. Haya, shukrani yetu Gavana wa kule Kwale.